husband is just smiling whenever he is. He's just smiling, seriously. Jafet. And Arasema is loving the show. You do what? My life. Arasema, I just love the show. Who is a living God? What do you do to get to where you are? Kwa sababu nimejaribu lakini watu wananikulanga tu pesa, saa zingine hata unaenda studio unasukuta wimbo hata sijui hata anasema hata huyo wimbo si nzuri. What do you do? What are the steps you took? Ulipitia wengine watu wanaweza kuona kwamba kama mtu anaweza kuona kwamba wengine hai wewe uliibuka tu na kupam mpaka pale mara moja katika ile hali ya kurekod, kuanza kwenda kwa audio, kurekod audio na kurekod the visual. Okay, nashukuru kwa hilo swali. Katika Mithali 16:3, Biblia inaniambia mkabidhi Bwana mahitaji yako naye atatimiza. So ukikabidhi mahitaji yako kwa Mungu na umtumainie yeye peke yake, atatenda. Na akawaambia wana wa Israeli katika Kutoka 3:7. Na huo ndio hicho ndio kina ama shina la wimbo atatenda. Kutoka 3:7, amesikia kilio chako, ameona machozi yako, na anashuka na kutenda. Anashuka yeye mwenyewe hatumani. So ukiwa na kilio cha moyo wako kwamba unataka kumtumikia Mungu, atatenda. Kabidhi mahitaji yako kwake na uchunguze pia njia zako. Kupitia pale ukijitoa kwa matendo, Mungu atatenda. Mtumainie yeye peke yake, usingangane. Mimi nilitumainia Mungu na pia kupitia bidii yangu kujitoa, kuonyesha Mungu kwamba unamaanisha, Mungu atakutendea. Mimi nilikaa na nyimbo kuanzia 2015 mpaka last year ambaye ni miaka 4 karibu 5, na ndio wakati niliamua kurekod. Sasa ni kungoja pia wakati wa Mungu. Na ukienda studio uambiwe kwamba huo wimbo hauleti. Hauleti wimbo ama hauimbi kwa ajili ya producer, unaimbia Mungu. Wakati ule kuna mtu ataona huo wimbo sio mzuri, kuna mwingine naye ni ujumbe wake atabarikiwa. Amini Mungu na umtumainie peke yake. Amen. Atatenda. Ili atatenda vipi? Atatenda nini? Atatenda atatenda. Kuna kila mtu ako na mahitaji mbalimbali, kama vile mhubiri ametuhubiria kwamba nenea mlima wako. Wewe uko na mlima wa magonjwa, uko na mlima wa kazi, uko na mlima wa watoto. Enda kwa magoti yako, ni siri yako na Mungu. Na pia ujitolee kwa matoleo yako na ujitolee dhabihu. Kwa sababu kuna kule ambako tumetoka, kuna misingi ambayo inatudai. Unaweza kuwa na huduma Mungu ameweka ndani mwako, lakini kuna misingi inakuuliza wewe unaenda wapi? Kwenu hakuna mtu alisimama. Nenea huo mlima kupitia kutoa dhabihu na Mungu atatenda. Hitaji lako sio hitaji langu, na hitaji langu sio hitaji lako. Amen. Nifanyeje ili ni can I do a collab with you? I think this is nafanya hip hop gospel music, na penda kufanya collab na wewe. Is it possible? Collab sijafikiria, lakini nabaki kwa msimamo kwamba wakati wa Mungu ndio mwema, na nikiuliza Mungu aruhusu, basi inawezekana katika yeye. Kwa hiyo jibu lako ni sijapangia collab. Hujapangia collab? Naam. Okay. Mungu alisema kwamba aliyekuchochea sana ni dada yetu Muhando, wakati ambapo alikuwa na analimba wimbo ni bebe ni bebe ni bembeleze ni bebe. Kando na yeye kuna nani mwingine ambaye amewahi kuchochea katika nyanja ama tasnia ya uimbaji wa nyimbo za injili? Okay. Kimimi, okay. Napenda dada Florence Andeni. Huyo ndio huwa ananibariki, wote wananibariki, lakini lazima mtu akuwe na role model na mtamania yeye. Naam. Florence Andeni. Yeye akisema kwamba yo tufanye collab mimi, hata namtafuta sana. Namtafuta sana. Namtafuta sana. Mbona yupo? Yupo. Nitampata tu kwa wakati wa Mungu. Sababu naomba pia tupate wimbo wako wa atatenda. I love that to get the atatenda song. Napenda maneno yaliyo katika wimbo huu kwa sababu kama ulivyosema tu kwamba kuna yule ambaye anahitaji, Mungu ameingilia kati na atende kusu.
kuhusiana na ili ambalo linanitatiza kwa sasa hivi. And we pray that this song will minister to your heart atatenda. Tunaye dada yetu Maximila Ogola, wimbo wake atatenda. Let's get that song katika jina la Yesu Kristo. Amen.